preserved dish. Preserved dish. Hivizi. Inaitwa what? Butter dish. Inaitwa butter car. C-U-R-L-E-R. CBC sijui inasomwa aje. Sawa. Umejua hivi mimi zote. So when you are given a question about prepare butter car, then you solve your butter car. So those are the equipment that you require. Apart from, okay, the examiner at the very point. Sawa. From there, kwa maji moto. Na hii nataka iweke maji baridi. Nataka maji baridi. Nataka iweke maji baridi. From there, unaweka kwa maji baridi. Sawa. Kuna kuu. Kwa nini unaweka kwa maji baridi? Si kwa ina melt. Yaje kumelt. From there unatoa kwa maji baridi. Unaweka kwa butter. Kisha unaweka butter. Butter part. Unatoa kwa butter part. From there unaweka kwa your tray. And you serve your guest. From there. From which side? Guest wana serve from which side? The right, huh? Yes. Acha kuambia. Guest wana serve from which side? Imechanuka vizuri. Tundio. Moto vizuri. Aya, kuja. So, this one, tumesema you take your butter pan. Sawa. You dip it in hot water. Mpaka ikuwe hot. Sawa. Like 30 seconds ama 40 seconds. Ikikuwa moto, when it is hot, this is your butter. You take your butter. Unaweka kwa cold water. Unakaa tena. Unaweka kwa cold. Sawa. From there, you take them, zikisha kuwa cool, zimepata hadi shape kwenye mkono tapa. Unatoa, unatoa kwa, butter, kwa butter pot. Umeshikana. Kwa bado ni moto. So, unatoa kwa butter pot. From there, unatoa kwa side plate, then unaenda una, unasa. Kwa pamoja. Someone is asking if the butter is edible. Yeah. Can they eat it? Butter ni yakula. Hii na kwa kwa mpaka kwa mkate. Vizuri. So kisipeleka hivi, unataenda guest, unachukua na mpaka kwa mkate. Ama anaekelea kwa mtu zenye anakula. Sawa. It is edible. Hii inakuliwa. Unapaka kwa mkate. Tuko pamoja? Anakuja. So hii kazi inafanyiwa wapi? Inafanyiwa wapi? Kwa sidewalk. Sawa. Hii kazi yote inafanyika kwa sidewalk. Tunasema ukiwekelea ni unapelekea guest kwa wapi? Kwa meza. The table. Sawa. Aya, shika vizuri. Wewe. Ah, shika vizuri. Sasa hapa hakuna hapana. Shika vizuri. Usikuwe soft, kufanya hii kwa soft, unaacha kwa soft. Hebu shika vizuri. Ndio shika vizuri. Shika vizuri. Shika vizuri. Shika katika katikati. Niangalie, nimeshika aje? Hivi, unaona vile nimeshika? Alafu, usisimame. Bend. Sawa. Kuja. Shako. Sawa. Ben. Sikia soft msichana.
usikuwe soft, be strong. Hapo zinamuzika, because you are soft. Usikuwe soft. Mbutu wa ingine mzuri. Hii mkono yako yuko na mbutu mingi sana. Usipendeze. Don't say. That way. Usimono, that way. Maa vile metokea vizuri. That way. Haya kuja. Haya rafu from there unafanya nini? Iki cool. Unatoa unayaka kwa? Using a fork, I think. From there. Good. So now, if you're soft, you're not really going to be able to do it. You're not going to be able to do it. You're not going to be able to do it. You're not going to be able to do it. You're not going to be able to do it. You're not going to be able to natumia nguvu vizuri. Hii sio kama kutengeneza. No, it's not a butter crab. Hapana, hakuna kutoka hapa kama ulipoeleza. Kuna shortcut. Tumia hapa sasa. Kisi yako imekuwa baridi. Unaeka mingi sana. Kila mtu angalini unafanya. Haja tuyaribu tuyote. Bora tujue.